acha nikwambie. Huyo alikuwa anatakiwa aende kwa mganga wa kienyeji sio kumleta hapa. Wewe umezaliwa na wazazi au umetapikwa? Kwa macho yako naniona ni mtoto. Ila naweza kukuzidi hata wewe. Wana chagao. Na makubwa, wana makubwa. Hivi mimi ile kazi basi. Ile kazi naachana nayo kabisa, kabisa. Tena basi kwa kula nini? Yaani mimi unavyoniona hapa ni mzee wa kanisa lakini ni mchawi. Mzee wa kanisa alafu ni mchawi. Ndio, sasa unashangaa nini? Ile ombi langu vipi? Ombi lako kama kawaida, kwanza mahitaji, mambo mengine baadaye. Pilike bwana. Hata unataka una matatizo makubwa sana. Unaukubali uchawi? Uchawi? Ndio. Yaani atenda ushirikina kuliko hata kula. Lakini wewe unamfanya shoga na unamfanya ndugu. Yamekukuta na ukome.